Naunabisha kake ya teka. Sema customer. Sisemi. Oh buda songia huko social distancing. Okay. Unaoza mask na una akili? Yeah, hapa tuko na mask, kuna gloves hapa tuko na mask, mimi na kwambia tunaoza zote pia mzuri. Kama hii hapo unaona hii ni coronior, uh-huh. Hii hapa ni surgical, hii hapa ni ya mayoyo kitaka na hii ni harbor. Unaona kama hii coronior hii ndio sign na hii sign wametumia hii after lockdown uhat. Social distancing. Hata songa hapo mbali. Ujasoma social distancing na unauza mask surely. Itanifikia jana mimi ndo nauza mask. So umesema ati hii ni pesa ngapi? Gani hiyo hii? Hiyo ya mayoyo hiyo. Hii ya mayoyo tunapeleka na 800. 800? Yeah, 800. Mask 800 bro. Yeah. Hiyo hiyo pesa ni mingi wewe. 800. Hiyo pesa ni mingi. Wewe unaona mali 800 inatibu corona mali, umeona? Sijaona. Alafu bora unabishana na mimi na mimi nauza mask zangu. Na bei yake ya mwisho? 800. Kama utaki unawacha unabaki na corona. Na, okay, gloves basi. Ah, gloves ziko hapa. Gloves ziko 400. Na hizi zinakazisha tumika na watu wa mjengo hata. Sikatai, zinaweza kuwa zimetumika lakini si wewe umetumia. Na kama mtu wa mjengo ako na corona. Mtu ametumia kama alikuwa na corona. Unaanza vizuri sentence yako kama ako na corona lakini mimi najua hana. Hey, mi customer. Okay, mimi mi product. Ah, hii gloves hapana, maybe nini? Mask. Eh, mask. Unataka? Okay. Eh, nataka mask lakini hiyo bei iko juu sana. Ah, wewe kama bei yangu iko juu, wewe ina shida mimi tena na zako. Ah, wewe baki na corona. Customer. Ongea na mimi kama uko na 800, kama una unawacha tu. Niko na 250. Wewe kana 250 yako tuone kama itakutibu ama itazuia corona. Na unataka kuingia town kuna fine 6000. Unataka 6000 ama unataka yagu 800? Customer. Wacha nitafute tafute basi. Wewe tafuta. Customer ume... Gloves mask hapa. Gloves mask. Pia wewe unatupima pia na hiyo bei yako, ataka kuna fine. Ngombe nini? Energy Radio.